Soture kwa upande wa watumishi bado ni kero. Ni kituo ambacho kinatoa masaa yote huduma. Lakini katika kupata vipimo nikaambiwa kile kikopo cha kuweka haja ndogo cha kupimia eti hakuna. Basi kama ni kituo kinatoa huduma muda wote, vifaa viwepo vya emergency. Vinginevyo kituo basi kifungwe, watu waitwe moja kwa moja wanaenda kama ni Sekoture au wapi. Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi amekutana na wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana na kuwasomea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho, ikiwa ni utaratibu wa kila baada ya miezi sita. Katika mkutano huo mengi yamejiri, na wajumbe wametumia fursa hiyo kueleza changamoto za wananchi, kubwa zaidi suala la utovu wa nidhamu katika vituo vya afya. Kwa upande wa watumishi bado ni kero. Watumishi bado wanahuduma matamshi, yani kauli zao ni tata sana, sio rafiki kwa mgonjwa. Bado kuna shida. Pili, tunaomba tupate maelezo ya kina kuhusu mgonjwa anapopata referral kutoka hospitali ya Sekoture kwenda Bugando, ni kiasi gani analipia kwenye lile gari ambalo limempeleka hospitali ya Bugando. Kwa sababu tunapata malalamiko sana kutoka kwa wananchi. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hasa viongozi, tunapata matusi na malalamiko makubwa sana kuhusu huduma zinazotolewa hospitali ya Sekoture. Naomba hilo liangaliwe kwa jicho la pili. Jambo lingine, kikao kilichopita cha halmashauri kuu, sisi kata ya Mirongo tulileta tatizo la nyumba za walimu shule ya msingi Mirongo. Nyumba zile ziko katika hali mbaya sana, kiasi kwamba mtu akiwa ndani anamuona wa nje, wa nje anamuona ndani. Lakini kikao hichi hatukupata majibu ya hizo nyumba zimefikia wapi. Alkadhalika, kituo cha afya cha Makongoro, kliniki ya watoto pale, pia pale huduma bado hazijawa rafiki. Mimi mwezi uliopita nilipita pale, nilikuwa najisikia vibaya, nikaenda kupima. Ni kituo ambacho kinatoa masaa yote huduma, lakini katika kupata vipimo nikaambiwa kile kikopo cha kuweka haja ndogo cha kupimia eti hakuna. Sasa mtu umeenda pale unatakiwa upate huduma, kitu kidogo kama kile kinakuwa hakipo. Ile nayo pia si sahihi kwa kweli. Naomba haya mambo yaangaliwe kwa kina ili huduma zitolewe sahihi. Basi kama ni kituo kinatoa huduma muda wote, vifaa viwepo vya emergency. Vinginevyo kituo basi kifungwe, watu waitwe moja kwa moja wanaenda kama ni Sekoture au wapi. Ufafanuzi kwa hoja mbili zilizoulizwa hospitali ya rufaa mkoa wa Sekoture na kituo chetu cha afya Makongoro. La kwanza lililoulizwa lilikuwa ni habari ya kimsingi, limeongelewa habari ya lugha. Na tunashukuru huko tulikotoka hali ilikuwa mbaya zaidi. Na feedback hizi tunazopata, kwa mfano kwa hapo hospitali ya mkoa, pale tulikuwa na nafasi ya kuendelea kufuatilia. Lakini niseme jambo moja, habari ya lugha na attitude ya mtumishi saa ingine imekuwa sio swala la jumla, inakuwa swala la mtu. Kwa ilipoongelewa hapo hospitali ya mkoa, hospitali imeweza kuajiri watu kwa ajili ya customer care, wamevaa kuna uniform zimevaliwa, kwa wanazunguka muda wote pale, wamefika kupata huduma, mtakuwa mmewaona. Wale wamekuwa msaada mkubwa kuhakikisha watu wote wanapata huduma kwa wakati, lakini kama kuna malalamiko yote hawezi kuyafikisha. Lakini bali na hayo, ukipita kwenye kuta za kwetu kwenye lile jengo jipya ambalo linatumika, ziko namba zote kuanzia mganga mfawidhi, matron na kila mmoja. Zote hizo zinatoa nafasi mtu akikutana na changamoto aina yoyote ile aweze kutumia ili mwongozo wetu kupata nafasi kupata taarifa hiyo na kuweza kushughulikia. Kwa mimi niombe swala la lugha chafu na attitude mbaya za watumishi tuendelee sisi kuelekea mkazo, kwa sababu saa nyingine huwa ni mtu, yani ni mtu mmoja ambaye sasa ni vizuri pia kufahamu ili kuweza kushughulikia. Lakini naomba tu nitoe taarifa, hospitali ya rufaa mkoa ni hospitali pia iliyokuwa, ni hospitali kubwa sana, ina vitengo vingi, upasuaji wa kina mama, dharura, opidia kawaida na kadhalika. Ningetamani pia kujua ni eneo gani la zaidi lililolalamikiwa au lililozungumziwa, ili basi tuweze kufuatilia kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma pale.
lakini la pili lililozungumziwa, na hii section inaweza kama nisema kama mfano tutaangalia kwenye vituo vyetu vile tutakisha hii lugha na hali ya utoaji wa huduma tunaendelea vizuri, na serikali sasa hivi inasisitiza sana habari ya ubora wa huduma, kwa sababu kama uwekezaji wa ujenzi tumeshafanya, ununuzi wa vifaa hivi vitatupa tumeshafanya vizuri mno, na serikali ina mwaka sana fedha. Huduma hii ni bora, lazima kwa na watumishi hivyo vifaa vitumike vizuri, dawa ziwepo na kadhalika. Ule mnyororo mzima wa huduma kutoka mteja anapoingia mpaka anatoka, basi ni vizuri sana. Kwa hiyo basi tunapotokea mapato changamoto, tunaomba wakati huo huo kwa hizo chane nilizosema tujaribu kuzitumia ili kuweza kupata matokeo. Uzuri wa eneo letu sisi lote liko ndani ya eneo moja. Yaani rufaa zetu ni ndani ya eneo la huduma. Ndani ya eneo la huduma manake ndani ya mpaka yetu. Ni tofauti na mtu angekuwa anatoka Twimba, anatoka Misungwi, anatoka Shinyanga au Siliri, kitu tofauti. Kwa sababu sisi rufaa zetu ni za ndani ya eneo la huduma, rufaa kutoka Seketule kwenda Bugando zinatumika gari za serikali ambazo tunanunua mafuta na kila kitu. Huduma ni bure. Narudia kusema rufaa ni bure. Utoke Nyamagana kwenda Bugando, utoke Nyamagana kwenda Seketule, utolewe Seketule kwenda Bugando, huduma za ambulance ni bure. Utakaye kutana na changamoto ya kuomba fedha ama kitu chochote kinachoashiria wewe utoe kitu, kwa hizo njia nilizokuambia uzipitie, kutoa taarifa hizi sisi mwongozi tujue. Tunaomba hizo njia zitumike ili tupate taarifa, ili tuweze kubaini wale watumishi ambao sio waaminifu wanatumia hizo rasilimali za serikali kujinufaisha. Maanake huyo ni mtu anayejinufaisha. Huyo ni anaweza kama mimi au tapeli kama tapeli mwingine, tunatamani kuwabaini ili tuweze kujua. Lakini narudia, rufaa zinazotoka Seketule zinatoka vitengo mbalimbali. Tungetamani kujua ni kitengo gani zaidi kimeenda huko kwenye kuomba gharama. Je, ni cha wazazi? Je, ni cha upasuaji? Je, ni cha mifuko? Je, ni cha nini? Tukipata hiyo itatusaidia kwenye ufuatiliaji, lakini tutajumuisha kwa maana kwa cross check na point zetu zote na referral za kwetu zote kuangalia hilo jambo liko kubwa kiasi gani. Kwenye watumishi, kwa sababu kama kweli kuna lugha chafu, yule mwananchi anaelewa mfanya kazi anaadhibisha sisi baadaye. Wewe majina yao usaidie kuelimisha jamii. Kama kuna mfanya kazi na mwananchi wote anajibu vibaya, basi kwa nini sasa hata nitumie tu taarifa pale kwa mwananchi huyu alijua fulani. Tena siku hizo wanaweka vinembo vyao hapa. Unaweza ukasoma hata jina lake au kapeleza au kitengo gani kama alivyosema yule, ni kipi kinachotoza. Kama kuna mtu alitakatishia fedha anatoza wananchi, kumbe mkosa. Asante sana mwenyekiti, nataka niweke. Sambamba na hayo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi amewataka wananchi kuzingatia suala la usafi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza. Kutupa barabarani ni uchafu. Lakini Mungu wangu, ukipita huko mtaani nazungumza kwa nia njema viongozi wangu, mtu kula mua akatupa maganda hapo chini au nitambo huko kweli. Mtu yuko kwenye gari kuchukua chupa ya maji anaweza kunywa akaitupa popote wala au nitambo. Mtu kutamenya maganda ya karanga akatupa popote wala au nitambo. Mtu kufanya biashara akaamka asubuhi akaanza kufungua biashara yake kabla ya kusafisha eneo lake. Jamani, mimi mchotara, nimelelewa Kagera na mama. Nimelelewa na Msomo. Mimi mchotara wa Msomo na Mhali. Wewe mwenye niwaambieni, kwa mnajua mimi mchotara wa watu. Ndio nawaambieni leo mchotara wa Bukoba na mchotara wa Msomo. Bukoba wa Wahaya walionilea. Kauli mbiu yao kule kwenye malezi na makuzi yao. Hata mchumba anaenda kuchumbiwa, amchukui mwanamke kama leo. Anamchumbia asubuhi. Lengo la kwenda asubuhi waone walivyoamka. Walilalaje pale, walilalaje, waliachaje nyumba walipolala usiku? Waliacha mavyombo baada ya kula hapo kila sehemu? Au waliacha uwanja umekaakaaje? Na walipoamka wameamkaje? Hapo kuna mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo mpaka tunakuzwa kwenye makuzi na malezi, unafundishwa. Kazi ukiamka cha kwanza kitandani kaandika kitabu. Cha pili kafagie uwanja. Cha tatu kachote maji. Cha nne jisafishe mwili wako, nenda shuleni. Sasa tunafundishwa. Mabilezi mengine utusu kutembea pia unakula barabarani. Kwa mchana ameshika mua, ameshika sio nini hapana, marufuku. Unanua mua wako na kule unalia wapi? Sasa kwa kwetu kwenye Msomo. Sio wanaotokea Msomo na mbona mzee nani Masumi yuko pale. Ni marufuku, yani yuko kwenye kazi ya damu. Mtoto anakuzwa tangu mdogo, ukiamka asubuhi. Iwe ni biashara, iwe ni nini, usafi kwanza.
Hata ukienda kwa mama Lisha anafagia kwanza anaweka biashara yake. Sasa naombeni viongozi. Mtu aliniambia ni mama yake hata ukipiga ngoma. Ukafanya sio na watu wa usafi. Sio kaona kampeni ngapi bila jamii yenyewe kukubali. Unafanya kazi bure huko kweli. Jamii ya sisi hapa kuona uchafu unaelea kiasi ya mtu aishi. Wongo kweli. Naomba ndugu zangu viongozi. Hebu tubadilike kwa sisi wenzetu. Tufanye kazi ya kampeni. Tuanze kubadilisha watu wetu fikra. Si ndio jamii inawezekana? Wenzetu wa Kilimanjaro wanyasa kama sisi. Sasa Kilimanjaro marufuku mtu yeyote hata awe mtoto hata mgeni wewe. Kwanza hali yenyewe unavyoikuta. Jirani zetu hapa Shinyanga wameshaweza. Mwenyekiti tunaandaa kazi ya ziara kwa nyumba ya Kijaria. Kwa wachache twende Shinyanga. Nilikuwa juzi mimi napita zangu naenda sehemu, nikapita Shinyanga. Nikakuta mtu anamwambia, usije katupa uchafu, aturuhusu sisi kutupa. Na wenyewe si wasukuma wenzetu wale. Sasa hapa tuseme ni msukuma, lakini hapa Mwanza mchanganyiko. Uongo kweli? Maana hata wanaotupa taka miwe radhi wajomba kazana. Hata msukuma hapo alipo, hao akina mwenezi. Mwenezi, mbadilike mfanye usafi. Swala la usafi mkuu wa wilaya. Hii nafikiri umelieleza vizuri sana. Na sisi kama CCM hatupendi uchafu. Kwa maana tunaona sisi wenyewe tumeng'aa vizuri kabisa na tunapenda maeneo yote yawe salama. Lakini kuna changamoto. Halmashauri ya jiji la Mwanza wataalamu wetu wa usafi bado nashindwa kuchelewa kusema kwamba labda ni uwezo mdogo au wameshindwa kukaa na kuplani mambo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, uwezo ukatoka stendi ya Mabatini pale ya daladala na Muhindi Bunzi unafika mpaka Mataya Mwanza hoteli, barabara nzima hakuna dustbin hata moja. Alafu tunajiita jiji la Mwanza, haiwezekani. Lazima uchafu utatupwa tu. Kwa hiyo kwanza sisi tuanze kuweka mipango ya usafi. Mipango ya usafi yaze na sisi jiji la Mwanza, hata ile tu ya boti ya Mwanza hoteli pale. Ukienda mpaka Mwanza hoteli ya boti, ukija huko kama unakuja mbona hakuna dustbin hata moja. Sasa kwa mtu aliyeikongua vocha anatembea nao kwa umbali gani? Lakini kuna watu wa daladala, tukipata vipi dustbin kidogo kwamba mtu asitoke kumchoka kwenye daladala atupe kwenye daladala. Mtu wa daladala naye apate dustbin kubwa naye atupe kwenye dustbin kubwa. Ili watu wa usafi hawa wakorekti ule uchafu kupeleka maeneo husika. Ukifika Arusha utakutana na dustbin kipo Arusha Green. Ukienda Dar es Salaam kipi Dar es Salaam City Green. Lakini Mwanza kuna dustbin gani ambayo imesema kipo Mwanza City Green. Hata tukitoka hapa. Hata hapa halmashauri usiku kuna dustbin. Kama mnabisha tuchukueni chupa za maji mkatuonyeshe ziko wapi. Kwa changamoto kubwa pia inabaki kwetu sisi wenyewe viongozi tukange mipango ambayo itatusaidia. Lakini kwa mara kadhaa baraza la madiwani ni kweli kimwadhimia mkuu wa idara sasa. Hapa halmashauri mimi mwenyewe ni shahidi. Kwamba hafanyi usafi hata hayo maeneo ambayo usafi unatakiwa kupewa kwenye masoko bado haukuku kwa wakati. Lakini amekuwa kiazimia yule mkuu wa idara anapumzishwa kidogo dakika 15 anarudishwa. Anapumzishwa kidogo ndio maana leo nimeona ajitangaza hapa yupo. Yupo hapa sawa. Kwa kupanga ni kuchagua na ni bora kuchagua fungu lililo jema. Nia yetu ni kwamba tukae sasa kama chama na serikali tupange mipango ya usafi ambayo itasaidia kwa kweli jiji letu kuwa zuri. Na Mwanza hapa kwa muda mrefu kipindi cha nyuma tumeshika nafasi ya kwanza kwa miaka minne mfululizo. Kwa kuwa jiji ni bora la mfano sasa. Lakini kwa sasa hivi kidogo naona imepungua, lakini tunatunga pia sheria za ilozi na za majiji kuangalia kwamba tunafanyaje. Na mambo mengine yataendelea zipo. Sasa implementation ndio inahitajika. Tunapomalizia juzi wakati tuko sawa kila mmoja alithibitishwa na uwe mbali. Na mheshimiwa DC alisema alishapita pale akatoa taarifa. Na kaimu mkurugenzi naye akasema. Sasa mimi nikawa najaribu kuuliza hivi inawezekanaje tukawa na mradi wa aina hii na wataalamu tunao? Tulimgasi sana yule engineer yule ya shape. Lakini mwenyekiti, nimekuja kugundua ule mradi umesimamiwa na engineer mmoja hivi, sitamtaja jina lakini wao wanamjua. Na hivi tunavyoongea sasa hivi, engineer huyo huyo amepelekwa kusimamia mradi wa shule mpya ya sekondari kule Mjingo. Kwa hiyo mimi niombe kaimu mkurugenzi, chukueni hatua mapema, muondoeni kwenye huo mradi ili mradi huo usimamiwe vizuri na ukamilike ukiwa na ubora tunaotarajia. Tukiendelea kufichana fichana hivi, mwisho wa siku tutakuwa tunageuka. Sasa kama zahanati tu ile ya milioni 180 imemshinda kule kwenye hela zote zile, itawezekana kweli?
Kwa mimi ni waombe na afisa elimu sekondari yuko hapa, ili lisije kuwa zigo lako mzee, na wewe uwe macho, chukua hatua, wekeni mtu ambaye atasimamia mradi ule kwa vigezo tulivyoviona kwenye ngazi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Taarifa iliyoandaliwa na Jamali Jafari, inasomwa studio na William Kasanga. Hii ni News Update Media.